Na wala wa disco matanga mwache. Ilikuwa ni furaha kwa makao ya watoto Ntimi yaliyopo eneo la Umoja baada ya walimu, wanafunzi na wazazi wa shule ya msingi ya Molem Creek Premier kuwatembelea na kutoa msaada wa vyakula, mavazi na bidhaa zingine za matumizi. Wakizungumza kwenye hafla hiyo, walimu wameomba wa Kenya kuwakumbuka msimu huu wa sikukuu. Tumeonelea ni vyema kama shule tukashirikiane pamoja na wazazi wetu na wanafunzi pia, na ili tukalete furaha katika maisha ya wanafunzi ama watoto hawa siku hii ya leo. Tunapojua vizuri huu ni msimu wa Krismasi, kila mtu anasherehekea. Sisi sote ambao tuna makwetu tunasherehekea, na ni vyema pia wale ambao wamekusanyika mahali pamoja kwa sababu ya ile hali ambao wako nayo wakasherehekee pamoja nasi. Like I'm giving them hope for a better life. I feel well because I feel good because I am helping them during this festive season. We are very much delighted to be at Ntimi Children's Home to give our presentations, our donations. We are very happy to bring our donations to this school, and as a fraternity, we felt sharing is caring. This is a joy to us. We feel that we are part of this family and we are part of the community. Seeing people coming to the home to offer their donation, it means that these people, one, they believe in our vision and they are committing to partner with us. Na kwenye masuala ya afya, sasa mtazamaji, ni kuwa hali si hali tena nchini. Asilimia ya maambukizi sasa imefikia kiwango ama viwango vya juu zaidi tangia mlipuko wa virusi hivi humo nchini. Asilimia ya maambukizi sasa ni 32.5%, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuweza kuripotiwa nchini Kenya. Haya najiri huku wakazi wa jiji la Nairobi wakijitokeza kwa wingi kupokea chanjo ya corona kwa kile kilichoonekana kama njia ya kujinasua kutoka kwenye mtego wa virusi.